Nianze kufahamisha yale kwa uchache ambayo yamejiri katika magazeti haya kwa siku ya leo. Nikianza na gazeti la Rai Nguvu ya Hoja, wanaandika Dr. Bashiru asema wanasiasa wanalinda matumbo yao, ndio habari ambayo imepewa kipaumbele katika kurasa ya mbele kabisa. Lakini Mbowe Lissu watikisa ukawa mpya Zanzibar, kurasa ya pili utapata habari hiki undani. Msikilizaji, walimu feki wasababisha hasara ya mamilioni Moshi, ndivyo linavyoandika gazeti hili la Rai Nguvu ya Hoja Alhamisi ya leo. Nikiachana na gazeti hili, msikilizaji, nikatazame gazeti la Tanzania Fikra ya Kinifu Alhamisi ya leo, wanaandika habari walioipa kipaumbele katika kurasa wa mbele kabisa, Magufuli afuta ndoto za fidia, asema ukisogelea hifadhi ya barabara umekaribisha umasikini, ataja ndugu zake waliokumbwa na bomoa bomoa. Kurasa wa 4 utaifuata kiundani habari hii, msikilizaji, asema Krismasi yapaisha bei ya vyakula nguo. Kurasa wa 5 unaandika kiundani habari hiyo, msikilizaji. Lakini mama kizimbani kwa madai ya kuua mwanae, ni wapi huko? Jipatie gazeti la Mtanzania uweze kusoma habari hii, msikilizaji. Wanafunzi wafunga ndoa, ni wapi huko? Jipatie nakala ya gazeti la Mtanzania uweze kuifahamu habari hii. Hizo ndizo habari ambazo zimepewa kipaumbele kwenye gazeti la Mtanzania ukurasa wa mbele kwa siku hii ya leo. Wacha nikatazame gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, wanaandika Magufuli agomea misaada ya masharti, akataa Watanzania kuwa watumwa na wafadhili, asema mambo yao yanadhalilisha mila na utamaduni wa Kitanzania. Ukurasa wa pili unaendeleza habari hii, msikilizaji. Habari nyingine ambayo imepewa kipaumbele kutoka katika gazeti hili la Nipashe, naandika ukahaba washika kasi Dodoma, ndivyo ninavyoandika msikilizaji. Kibano madereva wadaiwa sugu, ukurasa wa 3 unaandika habari hii kiundani. Lakini habari nyingine naandika mganga wa kienyeji ajiua kwa sumu kisa kutapeli, ni wapi huko? Jipatie nakala ya gazeti la Nipashe uweze kusoma kiundani habari hiyo, msikilizaji. Mimi nitimishe na habari hizi za kurasa mbele kwenye gazeti la Tanzania, amini gazeti la Mwananchi ambalo pia tunalo hapa studio kwa siku leo. Wao habari ambao wameipa kipaumbele kabisa katika ukurasa mbele ikiwa imekolezwa na wino mweusi, naandika mazito, Rais Magufuli azindua njia nane da, Mnyika ataje mambo matatu akililia yatatuliwe, JPM apangua moja baada ya jingine, waziri asema malori kuishia Kibaha, ndivyo linavyoandika gazeti la Mwananchi. Bandari bubu 250 zinakomba asilimia 45 ya biashara TPA, ukurasa 23 tutaifuata habari hii, msikilizaji. Habari nyingine inaandika gari la sombwa na mvua Tanga, nyumba bila shaka ni masuala ya mafuriko, nyumba za zingirwa na maji, ni habari hii, msikilizaji. Waziri aisema fast jet kiaina, masha afunguka, linaandika gazeti la Mwananchi pia habari hiyo kwenye ukurasa wa mbele. Jipatie nakala yako ya gazeti la Mwananchi uweze kusoma kiundani kabisa habari hizi ambazo zipo na kwa uchache kwenye ukurasa wa mbele, msikilizaji, katika magazeti haya ya siku hii ya leo. Tukasikiliza hawa Ulambi atarejea na habari za michezo, tuweze kufahamishana pia kwenye ukurasa wa nyuma magazeti haya, lakini pia kwenye magazeti mahususi kwa ajili ya michezo kwa siku ya leo, upate kufahamu mwelekeo wa magazeti ya hii leo wa michezo. Nikianza na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, wanaandika OSMC sasa zamu yetu kafu, akili yote kwa Nkana Jumapili, Simba yaja na kampeni ya kufa au kupona, ni habari ambayo imepewa kipaumbele kurasa nyuma kabisa wa gazeti la Nipashe. Hiyo ndani ya rejea nyota 6 nje leo, lakini Pogba aonywa kucheza juu ya kaburi la Mourinho, ndivyo navyoandika gazeti la Nipashe kwenye habari za kimichezo. Nikiachana na gazeti la Nipashe kwenye habari za kimichezo, mtazame gazeti la Mwananchi, wao kwenye ukurasa wa michezo habari ambayo wameipa kipaumbele siku leo, Simba nayo haitani, ndivyo navyoandika. Lakini CAF yaichonganisha Serengeti Boys, ni wapi huko? Jipatie nakala ya gazeti la Mwananchi uweze kusoma. Lakini serikali ya NASA wanane waleta vurugu Yanga,
ndivyo linavyoandika gazeti ile la Mwananchi kurasa wa nyuma kwenye habari za kimichezo. Wacha nikatazame gazeti ambayo inaandika habari za kimichezo msikilizaji, nikianza na gazeti la Mwana Sporti kwa siku leo. Wao wanaandika kwa Makambo mnapigwa kote, ndivyo linavyoandika habari hii, ina maandishi meupe kurasa mbele kabisa. Lakini Simba hatari, kiporo chaliwa kibabe ni wapi huko, bila shaka ni siku ya jana katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kakulanya aivuruga Yanga ni kivipi, jipatie nakala ya gazeti la Mwanaspoti usome kiundani siku leo. Uchaguzi Jangwani umekula vichwa nane, ndivyo navyoandika gazeti la Mwanaspoti. Lakini anaandika mwisho wa Mourinho na matukio yake Man U, jipatie ujue matukio ya Man U imetokana na Mourinho. Lakini habari za kimataifa wanaandika ole wa muda, Pochettino asakwa kwa kudumu, asakwa wa kudumu, kwa hiyo bila shaka ni kumrithi Mourinho pale United. Lakini gazeti la Bingwa nikimaliza nalo msikilizaji, lenyewe linaandika Awesomes ampa Chama kazi maalum, Salamba Ndemla waingarisha Simba Taifa ni siku ya jana. Lakini Mbeligiji Simba ampa somo Zahera, mashabiki Arsenal someni hiyo ni ipi hiyo, utapata kuisoma hapa. Lakini habari nyingine ambayo imeandikwa katika gazeti la Bingwa wanaandika Yanga yatikisa Arusha, yondani awataka matajiri kwa huko, matajiri wa huko kukutana nao ili waweze kuwapa raha zaidi wanajangwani. Pep Guardiola amlilia Jose Mourinho. Kivipi msikilizaji, unaweza ukapata pia nakala yako gazeti la Bingwa ukapata kusoma kabisa kiundani kuhusiana na habari zinazo zimeandikwa. Kwa uchache msikilizaji, ni hayo katika magazeti ambayo tunayo hapa studio, lakini pia yale ambayo yametufikia hapa, na wewe utakuwa umepata mwanga sasa kuweza kujua gazeti gani ambalo limeandika habari ambazo unatamani uweze kuzisoma kiundani kwa siku hii leo ya Alhamisi Disemba 20. Dimen TV, burudani, michezo na habari, bila kusahau mafunzo. Nasi kuwa nasi.